Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Twaha Mdungi wa Nyanza wa Maulid wa Mwenyekondo wa Bozi. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Mzamiru Kejongo. Niko na mwalimu anaitwa Adamu. Adamu anajiita mwalimu ni mmoja. Niko naye hapa tunataka tupige story mbili tatu ambazo kuhusiana na shughuli hii ya Swabirina kutoka huku Chamazi wajita watoto wa Baresa. Mwalimu, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kumbukumbu yangu ni takribani mara tatu au nne tunafanya mahojiano kupitia chaneli hii ya Faraja Yangu TV. Leo hii tu katika viwanja vya Swabirina Abal Muzika ambapo ndo anapiga sasa hivi, lakini viwanja hivi vya Nuri Swabirina viko kwa Chamazi. Tunataka kujua kaswida hii ukiwa kama mwalimu uliyoitunga, kwa nini uliamua kuita Amani na kwa nini uliamua kuondokea na miondoko hii? Kwanza niseme umenipa sifa yangu na mimi namshukuru Mungu. Najivunia kipaji ambacho ninacho na nakigawa kwa watu. Binafsi kasida nimeita Amani niliitunga wakati nipo katika ishtikali zangu za kutafuta maisha. Ujue kwenye kutafuta maisha kuna mambo mengi yanakutokea. Kwa hiyo ikanijia feeling ya kutunga kasida ambayo inazungumzia amani. Alhamdulillah nikaonelea nje kuwapa wanangu wa Swabirina Nuru Swabirina Chamazi, na kama ulivyosikia kazi ile imenyoka vizuri, hakuna mushke. Mwalimu, katika listi ya madaris unazozifundisha ziko nyingi sana. Baada ya mitihani iliyokukuta kipindi cha nyuma, ukatoa amri, ukatoa tangazo kwamba kuna baadhi ya madrasa utazipunguza. Kwa nini uliamua kuzipunguza hizo madrasa na ukaiacha Nuru Swabirina? Tupe faida. Katika hilo kwanza niseme mitihani Mwenyezi Mungu ndio anayetoa, na akishaamua yeye likufike jambo litakufika. Lakini baada ya mimi kufikwa na ile mitihani, kwa kweli kwa maisha sasa hivi, mkimbilie yule ambaye wewe likikufika anakukimbilia, na ndicho nilichoamua kufanya mimi. Nashukuru Mungu, wakati napata yale matatizo vijana wangu wa Nuru Swabirina walikuwa na mimi sambamba, na kuna wale ambao hawakuwa na mimi sambamba, basi nikaona kwamba huni wakati na mimi kuachana nao, sababu haiwezekani tu tunapendana kwenye raha tu, kwenye shida hatuonani. Mimi amenifika matatizo, hata mtu kunipigia simu anaona shida. Sasa mimi napataje nguvu kwenda kufanya naye kazi? Kwa hiyo namshukuru Mungu vijana wangu wa Nuru Swabirina walikuwa na mimi sambamba, na unaona mpaka leo na mimi niko nao sambamba. Mwalimu, tuje tuzungumzie utunzi wa sasa katika swala zima la kimuziki na katika swala zima la kaswida. Kwa nini kaswida za saizi au za sasa hivi zinakuwa haziishi katika masikio ya watu? Kwa nini? Kiukweli wale watunzi bora hasa wanapotea kwa sasa hivi, na hata kama wapo wameingia katika usasa. Unajua tumezifumua, yani tumezitoa kasida zetu kwenye uzamani tumezileta kwenye usasa. Ili ueleweke inabidi uimbe kitu ambacho sometime hata hakipo. Ule usasa ambao tumeubuni katika kasida zetu ndio umetuharibia. Kwa sometime mtu anaweza kuimba kitu hata hakieleweki, hakina moja wala mbili katika yani tunasema tunatafuta vitu vya kisasa zaidi. Kwa hiyo ndio tulipofikia. Neno moja kwa wadau wapenzi wa Faraja Yangu TV na madufu duniani, unalipi la kuzungumza? Mimi naambia kwamba wafuatilie chaneli ya Faraja Yangu kwa sababu ni kituo bora kabisa ambacho kinarusha taarifa za madufu na taarifa za dini mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawapa big up sana. Shukrani. Niseme kwamba kama huja subscribe katika channel ya Faraja Yangu unakosa mambo. Kwa kweli kama huja subscribe channel ya Faraja Yangu TV, basi kuna mengi ambayo unayakosa. Ulikuwa na mtangazaji wako toa Hambunge Nyanza, nyuma kamera alikuwa Mzamiru Kejongo. Tuko ndani ya viwanja vya Nuri Swabirina, na hapa tulikuwa na mwalimu Adam Kibonye. Usiache kufuatilia vipindi vya Faraja Yangu TV. Wailaliha.